bara zima la Afrika, ligi kuu taifa la Kenya, msimu mwaka 2023 mwaka 2024 yupo nyumbani tani kuja kuwania alama tatu, kuja kujiweka katika nafasi nzuri kabisa ikiwa AFC Leopards, lakini alikuwa sawa na kuweza kurudi kumaliza pambano. Wanapata picha ya kumbukumbu mwanahodha pamoja na Pilato wote mchezo siku leo. Murishu Ishunga tasa. Thomas Chucha kibaki na mfumo wa 4-3-3. Baadhi ya mabadiliko ni kumleta alama tatu chini ya uongozi wa Juma Abdalla, 11 bora, Wilson Kamau, Dennis Munyovi, Brian Marvin, Robert Mudenyo na Samuel Semo. Safu ya kati Dennis Ogamajeshi. Wakati huo huo Murishu Ishinga anapuliza kipenga kuashiria ndio moja kwa moja mubashara. Anamwachia kaka Azizo kaka na ileta jamaa. Hassan, combination nzuri kati ya makaka wawili Azizo kaka na Jafari Owiti. Cross tamu ile, akacheza kicho pale Hassan Beja, lakini haikuwa yenye kipimo ya AFC Leopards. Naye pia ameanza kuwapatia matokeo mazuri kweli, ambao mashabiki wanasherehekea. Upande wa pili Abdalla Juma, ambaye naye aliwahi kuwa mwalimu kwa faida ya AFC Leopards, pia yupo vile vile, amekuepo klabu ya KCB, amekuepo klabu ya Onua. Japo kidogo kifua kwake Victor Omune Ochami, lala mano tena Omune nakaa mkononi. Build up nzuri ya timu ya Leopards. Victor Omune kwa mara ya kwanza akababatiza, mara ya pili pale alikuwa amesimama tu ni kama anausubiri kipa Wilson Kamau, lakini kazi nzuri wa naileta nje huku cheza na kichwa. Alupiga kofi tule mpira. Victor Muno Chami piga kito kizuri kwali kwali, piga na bapa la uso. Wilson Kamau, Samuel Semo ametutama, ama kwali mungwana kivuluwa mbuo. Brian Marvin anakwenda kuondoa tu, Casey anaukosa, John Kiplaga tasa leta indelambo. Amini Abdalla Juma mkoni makosa yake. Kesi Odhiambo akapata nafasi, Joki Plagat nafasi nzuri ya dhahabu ikamwangukia Joe Waidhira, lakini yeye na lango akaamua isiwe tabu, mashabiki nao pia waucheze. Amekosa kulega kuza Jafari Owiti, anatizama uzuri Jafari Owiti na tiaba. Solo tena wa kwanza akaita pili, lakini wapi, chelewa kidogo tu kumpa ile pass. Ilikuwa mambo ni tofauti, scoreboard ilikuwa na somo different. Joe Waidhira nambwa ende nje. Amekula nyekundu Brian Marvin, alidhani labda amesalimi gombania mpira, lakini mguu kaishia kwake kifua ama kifuani mwake pale. Vincent Mahiga, ushindi ilikuwa ni Novemba 23, miezi mitatu bila ushindi, lakini kwa AFC Leopards wanaendelea kushinda kweli kweli. Hawajapoteza mwaka 2024. Yuko wapi wa kumfunga AFC Leopards? Yuko wapi wa kumnyima raha shabiki wa AFC Leopards? Kama ni shabiki wa AFC Leopards, siku ya Jumatano tarajia maua makubwa.
hii